Bwana asifiwe wapendwa. Leo karibuni tujifundishe sababu zinazosababisha sisi kuchelewa kupokea baraka zetu kutoka kwa Bwana. Karibuni na Mungu awabariki. Amen. Tunakuja kwa madhabahu yake na kusikiza neno lake. Bwana asifiwe sana. Nyote mnakaribishwa kwa ibada ya leo. Tukaweze kusikiza kile Mungu ametupangia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka tuombe. Baba Mwenyezi Mungu ishie milele, ninakutukuza na kuinua jina lako asubuhi ya leo. Umeona ni vyema tukaweze kuja na kusikiza neno lako kwa madhabahu yako. Ninaomba ufungue roho zetu, fungua na nafsi zetu, moyo wetu, tukaweze kusikiza kutoka kwako yale tunayoyasikia, na hata yale ambayo Baba yetu tutakuwa tunanongeneza katika roho zetu. Wacha akaweze kutujenga siku ya leo. Baba yetu wa mbinguni, tunakaribisha utembee nasi. Tunakaribisha Baba yetu wa mbinguni ukaweze kuonekana katika maisha yetu. Na Baba yetu wa mbinguni, tukaone baraka zitokazo kwako. Tuko na mahitaji mbalimbali Baba yetu wa mbinguni, na nataka kuwa tuko na maswali Baba yetu wa mbinguni, lakini siku hii ya leo ninaomba ukaweze kutujibu. Na Baba yetu wa mbinguni, ukaweze kuonekana katika mipango yetu na katika kilio chetu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Wote nakaribisha tena kwa sababu ya ibada hii ya leo. Wiki iliyopita Bwana asifiwe sana. Amen. Nataka tuangalie leo kitu ambacho labda sote tunaweza kuwa tumepitia ama tunapitia ama tutapitia, na hiyo ni chelewa. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuchelewa kimaisha, unaweza kuchelewa kimaendeleo, unaweza kuchelewa vitu mbalimbali. Labda tunaweza kuulizana sisi wenyewe, unaweza kuchelewa upande gani? Kuchelewa. Acha nianzie. Kupata pesa. Unaweza kuchelewa kupata? Unaweza kuchelewa wapi tena? Aya, unaweza kuchelewa kupata? Unaweza kuchelewa wapi tena? Kupata kazi? Kuolewa? Kuwa tajiri? Uponyaji, haya yote unaweza kuchelewa. Unaweza kuchelewa hata kwenda ng'ambo. Usafiri. Tuseme safari ya kwenda, okay, kwa sasa tuseme ng'ambo, lakini kuna watu ambao wanataka kwenda Mombasa lakini wamechelewa kwenda. Ama kwenda Kisumu lakini unachelewa kwenda, ama unatoka Kisumu na kuja Nairobi unachelewa kuja. Usafiri ng'ambo ama kupata cheo. Kupata ama kufika, kupata ndoto. Kwa hivyo tunaandika hapa ndoto. Baka tunakuita mwandoto, weka zako kuota tu. Bwana asifiwe sana. Unasema nitapeleka gari. Yako ya mdomo nitajenga. Lakini unachelewa. Yaani kwako ni ndoto. Unatarajia kwamba Mungu atakubariki lakini hakuna chochote.
utaka kupata kazi, umezunguka, umeenda kwa maofisi, umejaribu kutafuta mbinu zozote, hata kuhonga umehonga. Umeambiwa toa kitu kidogo, ukatoa. Lakini bado hakuna kazi. Yaweza kuwa labda watafuta mke. Umezunguka, unapata wa kwanza, unakosana. Unapata wa pili, unaona haya bana sio huyu. Wapata wa tatu, hapana. Unachelewa kuoa. Unajua si kila kitu unaweza kuchelewa. Sio kila kitu unaweza kuchelewa. Kwa sababu yaweza kuwa labda ulikuwa unatarajia basi ya saa tatu na umeenda mapema, mimi umefika pale saa moja. Hiyo si kuchelewa. Kuchelewa ni wakati wako umefika kupata kile kitu na unashindwa kukipata. Unaanza kuchelewa. Ama kawaida yenu ikifika miaka fulani unatarajiwa kuwa ushamaliza, kama ni shule, ni university ama wapi. Lakini miaka imefika, wewe hata haujamaliza. Umefika miaka 20 na bado uko na certificate. Hiyo ndio tunataka kuzungumzia. Ni nini kinasababisha mtu kuchelewa? Ni nini kinasababisha baraka kuchelewa? Bwana sifi sana. Kuna vitu nimeandika hapa kisumu na tutajaribu kutafsiri. Kuna kitu Biblia inasema kinaitwa invalid. Kuna mahali Biblia inasema kwamba invalid, yani kwa utafsiri wa invalid ni kitu kama kulemaa. Unaweza kuwa umelemaa mkono, unaweza kuwa umelemaa akili, unaweza kuwa umelemaa wewe, unaweza kuwa unakuwa lakini haukui ile kiasi inatakikana kukua. Unalemaa. Kuna kitu kinaitwa invalid. Na hapa tunaambiwa kwamba ni ulemavu. Yaani unaweza kuwa umezaliwa na ulemavu ama unaweza kuwa ni ulemavu umesababishwa na ajali ama ugonjwa. Sasa unalemaa. Unakuwa huna nguvu. Unakuwa weak. Huo ni ulemavu ambao unapatikana. Alafu kuna kitu kinaitwa infirmity. Nimeangalia maana ya infirmity mimi, inaonyesha kwamba ni ulemavu wa akili. Mwili ama akili kuna ulemavu fulani ama kuna unyonge fulani. Infirmity. Kuna unyonge fulani aidha wa mwili ama wa akili. Okay? Alafu kuna impotence. Ukiangalia definition ya impotent inasema kwamba unakuwa powerless ama hauna uwezo wa kufanya maamuzi. Una uwezo wa kufanya maamuzi. Wakati umefika kufanya maamuzi, wewe bado uko. Umepata pesa, bado wewe huwezi kufanya maamuzi. At least yule ambaye amekosa pesa ni kweli ameshindwa kufanya maamuzi, hana. Lakini wewe pesa uko nazo. Lakini umefika mahali ambapo pesa kweli ziko. Huna nyumba, huna gari, huna mke, huna wana. Lakini uko impotent. Yaani uko na ukosefu wa kufanya maamuzi aidha ya kwenda mbele ama ya kuweza kufanya kitu cha kuweza kukusaidia ili ukaweze kupokea kile ambacho unahitaji. Ingine nasema kwamba ni ulemavu wa kupata watoto. Sasa haya mambo matatu yanasababisha
kuchelewa. Yanasababisha wewe kwa namna moja ama nyingine ukaweze kuchelewa kupata ndoto yako. Na hivi vitu vinatoka wapi? Mara nyingi vitu hivi vinasababishwa na madhabahu. Nimeandika altars zinaweza kusababisha hivyo vitu vyote ambavyo vinafanya uchelewe. Na unajua altars zina release roho. Kuna wakati nimewafundisha na kuambia kwamba kuna roho mchafu na kuna roho msafi. Ukikubali roho mchafu atakufanyia mambo machafu. Ukikubali roho mtakatifu atakufanyia mambo mazuri. Kwa hivyo altar ama madhabahu inatoa maroho. Kwa hivyo inaweza kutoa roho wa Mungu ama inaweza kutoa roho mchafu. Kwa hivyo kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya giza. Na tunaambiwa kwamba haya madhabahu yanaweza kusababisha haya mambo. Invalid, infirmity, impotent. Na unakuta altars mara nyingi. Kuna zile altars zinatokana na familia. Kuna zile altars inategemea umetoka ukoo gani. Kama umetoka kwa ukoo wa kunywa pombe, nyinyi mtakuwa mnakunywa pombe. Hata kule chini mnaendelea kunywa pombe. Yaani ni altars ambazo zinatoka kwa familia. Kama wewe umetoka kwa familia ya wachawi, hakutakosekana mchawi katika laini ya kwenu. Hata kama uchawi haupo, lakini mambo unayofanya na uchawi chawi, kwa sababu yale maroho yanatawala, yale maroho yanakuingiza vitu ambavyo hata huvitaki. Kuna altars zinaletwa na maagents. Kuna watu ambao kazi yao ndio hiyo ya kuweza kuchagua watu. Aidha anakuongelesha, anaandika kitabu alama utaenda kusoma, anakutumia ujumbe kwa simu, akuna website. Yaani kuna vitu ambavyo pia vinaweza kukuinitiate, vinaweza kukuingiza katika madhabahu machafu ambayo yanasababisha vile vitu ambavyo tunaona kwamba vinasababisha vile. Kuna madhabahu wewe mwenyewe umeinua. Kuna vitu ambavyo umevikaribisha katika maisha. Kuna watu labda ni marafiki zako. Mnatembea na wao. Mnafanya kazi na wao. Na hao marafiki wamekusababisha ukaweze kuchukua tabia zao. Tabia za marafiki zako. Kile wanachokijua wanajaribu kukipitisha kwako. Wanakwambia ungefanya hivi. Kama umekuwa mgonjwa na uko na marafiki ambao wamezoea kwenda kwa waganga, atakwambia huu ugonjwa dawa yako inapata wapi? Kwa mganga. Sasa wewe mwenyewe una raise ama unainua madhabahu yale ambayo yamekuwa umeongeleshwa na mtu. Unaambiwa suluhisho hii ni ufanye hivi na hivi na hivi. Na kama si mtu wa Mungu, atakuelekeza mahali ambapo si pa Mungu. Na ndio maana unakuta katika historia ya Biblia, Mungu alikuwa anakasirika sana wanawake wa Israeli wakienda mahali alafu anachukua miungu ya hizo nchi. Alikuwa anasema mkifika kwa nchi fulani muue wote, alafu mbaki nyinyi peke. Hapo anataka wale wengine wakaweze kuleta miungu yao wakafundishe wana wa Israeli Mungu ambaye si Mungu wa kweli. Kwa hivyo unaanza kuraise madhabahu katika nyumba yako kulingana na kikundi unachoshughulika nacho. Inaweza kuwa ni kikundi hata chama chenu cha kuchangiana pesa. Ama hamjasikia vyama ambavyo vimeenda na wakamaliza mambo ya mkutano na wakaanza kunywa moja, akina mama wanaanza kukamata moja mbili, tayari maisha yanageuka, wanasahau kwamba wameolewa na kupachana. Na ndio maana unakuta kwamba siku hizi wazee wengi wapendi
wanawake wao waende katika vyama kama hivi. Kwa sababu unakuta influence wako na pesa ziko kwa meza. Kwa nini wasiitishe kile wanachotaka? Kwa nini wasifanye kile wanachotaka? Kwa hivyo kuna madhabahu pia sisi wenyewe tunainua katika maisha yetu. Kuna madhabahu yanainuliwa na watu. Watu ambao mnaishi nao, watu ambao mnashirikiana nao, watu ambao mnafanya kazi na wao. Kwa hivyo kuna madhabahu yanainuliwa na watu. Lakini kuna madhabahu ambayo tunaita territorial. Kuna madhabahu unayapata Kisumu peke yake, huyapati mahali pengine. Kuna madhabahu unayapata Pwani peke yake, huyapati mahali pengine. Kuna madhabahu unayapata Ukambani peke yake na huyapati mahali pengine. Hizo zinaitwa Kizungu territorial spirits. Yaani ni madhabahu ya maeneo, mahali umeenda. Unakuta kwamba madhabahu ya kwenu umetoka ukiwa na tabia fulani kwa sababu umetoka mahali fulani. Lakini ukifika kule kwingine unakuta mambo yale yako tofauti. Na unakuta kwamba sasa yale madhabahu ya maeneo yanaanza kukuingilia. Okay? Na wewe kama Mkristo unatakana ujue unadili na madhabahu gani. Kwa sababu madhabahu haya yanaweza kusababisha ukaanze kuchelewa kupata baraka zako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unakuta kwamba haya madhabahu ambayo tunakutana nayo kila siku, madhabahu ambayo sasa ndio vita vya Mkristo vinatokezea. Vita vya Mkristo vinapigana kwa madhabahu, vita vya Mkristo vinashindaniwa kwa madhabahu, ama unashindwa kwa madhabahu. Aidha ushinde ama ushindwe. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana vita vya madhabahu vinatakana vibaki vita vya madhabahu. Kwa sababu ukiingilia vita vya madhabahu na wewe hauna madhabahu, hakuna siku utashinda. Hakuna siku utasema kwamba Mungu amekuwa mweza katika maisha yako. Hautakuwa na ushuhuda. Hautaweza kusema ya kwamba leo natarajia mambo mazuri. Wewe utakuta, unajikuta kwamba kila kitu kwako katika maisha kinakuja kichelewa. Kwa sababu madhabahu yako yako wiki. Mahali ambako umejiingiza siku hizi, kuna madhabahu aina nyingi. Bali lazima tujiangalie tumejiingiza wapi. Ni wapi tumeenda? Tumeenda mahali ambako watu wanaamini vitu, watu wanatumia vitu. Maanake siku hizi huwezi kujua huyu mtu anatumia madhabahu ya giza ama anatumia madhabahu ya Mungu. Unless you have the spirit of God, unazijikuta kwamba umejiingiza mahali sasa unachelewa kupokea maendeleo. Unachelewa kupokea baraka zako. Kama ni ugonjwa, unachelewa kupokea uponyaji wako. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie mfano wa mtu mmoja wa Biblia ambaye alichelewa kupata baraka zake. Na tuangalie sababu gani zilimfanya mpaka huyu jamaa akachelewa kupata baraka zake. Na hiyo tunaipata katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 5. Yohana Mtakatifu mlango ni wa 5. Mstari kuanzia wa kwanza mpaka mara tutakapofika. Hii kuna mzee alichelewa kwa miaka 38. Akingoja, akitarajia kwamba ataweza kufaulu. Lakini alipokuwa anataka kuingia katika birika la uponyaji, aligundua kwamba, yani, kulikuwa kuna mahali ambapo ni kidimbwi cha maji, lakini malaika wa Mungu alikuwa anashuka mara moja anatibua maji kukoroga. Sasa ukikoroga, yule atakayeingia wa kwanza anapokea uponyaji.
Kwa hivyo kulikuwa kuna watu ambao ni vipofu, kulikuwa kuna viwete, kulikuwa kuna viziwi, kulikuwa kuna magonjwa kila aina. Na wote walikuwa wanatarajia kupokea uponyaji. Lakini walipatiwa masharti, atakayekuwa wa kwanza kugusa yale maji, yani kuruka ndani, ndiye atapona, anapata uponyaji. Haleluya. Lakini kuna mzee mmoja kwa miaka 38 amekuwa akija akirudi akiwa na ugonjwa, akiwa na shida zake. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa huyu ni mgonjwa. Na Biblia inasema kwamba alikuwa ni vote vitatu. Alikuwa ikifika wakati malaika ameshuka na ameshika maji. Sasa hatujaambiwa alikuwa kwa ni kipofu, alikuwa kwa ni kiwete, ama alikuwa kwa nini. Lakini kitu ambacho tunaambiwa ni kwamba kwa miaka 38 alikosa mtu wa kumuingiza kwa maji. Bwana asifiwe sana. Alifanya nini? Alikosa mtu wa kumuingiza ndani ya kidimbwi. Haleluya. Unajua, unaweza kuwa umekuwa ukitembea, umekuwa ukija kanisani, lakini umekuja na shida zako na umeenda nyumbani na shida zako. Unakuja unaketi unasikiza neno, wakati wa mahitaji tunataka kuomba, aidha unaona kwamba hapana, mimi naona haya, siwezi kusema shida zangu. Mimi haitawezekana kufanya vile ambavyo naambiwa nifanye. Kwa hivyo kwa miaka 38, huyu jamaa alikuwa anatarajia, alikuwa anaona marafiki zake ama familia iliyokuwa inamleta. Alikuwa anatarajia kwamba imchukue na imtie ndani ya kidimbwi. Kwa miaka 38 alikosa nafasi. Hata yeye mwenyewe alikuwa na moyo. At 8 years, ni mtu ambaye hata kama nikooa mtoto wake ataenda shule kubwa. Lakini haku give up. Ile delay ambayo alipata kwa miaka 38, hakisi anatupatia moyo kwamba tusikufe moyo. Anatuonyesha kwamba hata kama hatujapokea kile tunachohitaji, tusikufe moyo. Na azakuwa kama umeketi hapa na umengojea Mungu akunenee mpaka leo haujanenewa, usikufe moyo. Huyu bwana alikuwa anakuja, hatujui kama alikuwa anakuja kwa miguu, hatujui kama alikuwa anabebwa na walipapi, hatujui kama alikuwa anakuja kivipi. Lakini Biblia inasema kwamba kwa miaka 38. Bwana asifiwe. Amen. Si miaka 38 ni mingi sana? Kupata kazi ni miaka mingi, kupata bwana ni miaka mingi, kukaa bila nyumba ni miaka nyingi, kukosa kufanya yale mambo ambayo unatakana kufanya. Miaka 38 ni mingi kwa kukosa wokovu. Haleluya. Hajasema ni mtoto. Wamesema huyu bwana kwa miaka 38 amekuwa pale. Hatujajua miaka yake ni mingapi. Hatujui alianza kutafuta huo uponyaji lini. Lakini ukifuata pale mbele, ugonjwa wake ulitokana na dhambi. Hakuzaliwa hivyo. Kuna vitu alifanya vilisababisha huyu bwana awe vile alivyokuwa. Kuna idols ambazo zilisababishwa na dhambi. Kuna altars aliweza kuraise. Kuna altars ambazo zilitokana na nyumba ya kwao. Kuna altars ambazo zilikuwa zinamsumbua, zilimletea magonjwa ambayo kwa miaka 38 alijaribu kutafuta uponyaji na hakuweza kupata. Tusome. Baada ya hayo kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu
karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo kulikuwa na pango na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, ambalo lilikuwa na baraza tano zenye matao. Mstari wa tatu, huko barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa. Mmoja wapo ni vipofu, viwete na waliopooza. Walikuwa wakingojea maji yatibuliwe. Maana mara kwa mara malaika alishuka majini nyakati fulani na kuyatibua. Mtu yeyote aliyekuwa wa kwanza kuingia majini baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wowote aliyokuwa nao. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, je, wataka kupona? Haleluya. Hiyo ndio swali Yesu anatuuliza leo. Umebeba madhabahu yako ya ukoo, madhabahu ambayo umejifanyia, madhabahu ambayo umeletewa na watu, madhabahu ambayo ni ya maeneo yanakusumbua, na umetandika, umekuwa ukijiuliza maswali, kwa nini kwangu haitendeki kama vile vinavyotendeka kwa wengine? Kwa nini kwangu mimi nachelewa? Ni nini ambacho kinanisumbua? Basi huyu bwana ambaye tunaambiwa kwamba alikuwa na hivi vitu vitatu, naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati anapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hujitambulia. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee. Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato, siku kama ya leo. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Yaani mtu umetandika miaka 38 na umepata uponyaji. Kuna watu hawaangalii ile shida umepitia kwa hiyo miaka mingi. Yeye anaangalia kwamba leo ni Jumapili, imekuwaje kwamba unapokea uponyaji siku ya Jumapili? Na hatukubaliwi. Yeye anaangalia wewe ni mtu wa kabila gani. Anaangalia unatoka dini gani. Yaani kuna mtu hataki kuona wewe umepokea kile ambacho umekuwa kitafuta. Kuna mtu ukipokea kazi siku ya leo atakuuliza, kwani mnajuana na huyu? Ulitoa ngapi mpaka ukapata kazi? Ulienda kwa nani? Bwana asifiwe sana. Yaani kuna watu wengine hataki kujua ile shida umepitia. Umepitia miaka mingapi? Yeye anataka kujua wewe umetoa pesa ngapi. Haleluya. Hataki kujua umengoja kwa muda gani. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Lakini yeye akawaambia, yule mtu aliyeniponya ndiye aliyeniambia, chukua mkeka wako utembee. Nao wakamuuliza, huyo mtu aliyekuambia chukua mkeka wako utembee ni nani? Lakini yeye hakumjua huyo mtu aliyemponya, maana Yesu alikuwa amekwisha ondoka mahali hapo, kwani palikuwa na umati mkubwa wa watu. Basi baadaye Yesu alimkuta huyo aliyemponya hekaluni, akamwambia, sasa umepona, usitende dhambi tena, usije ukapatwa na jambo baya zaidi. Bwana asifiwe sana. Miaka 38 huu jamaa alikuwako anatafuta uponyaji.
sijui ndugu yangu, dada yangu, wewe unatafuta nini? Bwana asifiwe sana. Labda imekutoa kanisa fulani, umeenda kanisa fulani, ukitafuta kitu fulani. Ni nini hicho ambacho umekitafuta kwa miaka 38? Ni bibi umemtafuta? Ni bwana? Ni kazi? Ni uponyaji? Ni nini kile ambacho umekitafuta kwa muda mrefu? Kile kimekusababisha umekosa matumaini. Umefika mahali ambapo umesema na ikae, yani umenarusha mkono. Unasema kama hivi ndivyo kupona ama kungoja Mungu kunakuwa namna hii, basi na ikae. Hiyo kanisa na ikae. Bwana asifiwe sana. Tunaambiwa yaweza kuwa labda ni mtu ametafuta uponyaji na amekuja akaangalia akasema, "Ah, jamaa hapa tumaliza kuhubiri, haombi, huyo anaondoka." Kuna mtu anakuja hapa ametafuta nabii pale nje. Anaona sasa anaweza kupata kuhubiri kanisani. Anakuja anaketi hapa hapo kanisani kijana, lakini anaangalia vile watu wanapocheza hapa mbele, wanapoongea, wanapotoa mashuhuda na nini, anaangalia bibi. Akiona sijapata salamu yangu. Huyo. Sijui ni nini kile ambacho unakitafuta. Ni nini kimekuleta kwa nyumba ya Bwana? Mungu leo anataka kutuongelesha juu ya vitu ambavyo vinasababisha tuweze kuchelewa. Na vitu hivyo tumevitaja. Madhabahu. Unafanya nini wewe mwenyewe mtu binafsi? Bwana asifiwe sana. Ni nini kile ambacho unafanya kuweza kuvunja madhabahu yanayosababisha wewe kuchelewa? Bwana asifiwe sana. Solution yake ni nini? Ni kutafuta mahali Mungu anaabudiwa wa kweli. Bwana asifiwe. Ukaweze kutembea na kuingia na kutulia mahali Mungu wa kweli anahubiriwa. Huyu mzee kwa miaka 38 amekuwa akikuja akitafuta njia kuingia kwa kidimbwi, lakini ni mtu mmoja tu peke yake alikuwa anahitajika. Sasa sijui kama hakuwa na marafiki, sijui kama hakuwa na majirani, sijui kama hakuwa na familia, sijui shida yake ilikuwa ni nini. Kwa nini miaka 38 hata wale watu ambao wamekuja sio wangeweza kusema kwamba huyu jamaa amekaa sana? Isipokuwa Kristo peke yake alipokuja hakutaka kujua mambo ya kidimbwi, hakutaka kujua mambo ya malaika. Bwana asifiwe sana. Maana wakati tutakapokuwa tunaombea, kuna mtu anataka tupate mafuta. Kuna mtu anataka tumpatie maji. Kuna mtu anataka kupatiwa maji ya chumvi ama maji fresh. Ama kuna mtu anataka kupakwa mafuta kwa sababu ameamini ya kwamba nikipakwa mafuta ndio nitapata uponyaji. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu alipokuja aliangalia na kaona kwamba huyu mzee kwa miaka 38 ameshindwa kuingia katika kidimbwi, na akamuuliza swali moja, je, unataka kupona? Bwana asifiwe sana. Na hilo ndio swali nataka kukuuliza siku ya leo. Kile ambacho umechelewa kukipata, je, unataka kukipata? Bwana asifiwe sana. Ni swali ambalo unaliuliza unaweza kuona kwamba lina mchezo. Lakini ni swali linalohitaji imani. Ya kusema ndio nataka. Kile ambacho nimekitafuta kwa muda mrefu. Nimekutana na msichana mmoja. Na akaniambia mimi ni kazi tu nataka. Na akamwambia hata sikuombei, anambia nipatie mkono. Nikamsalimia, akamwambia hivi umechukua kazi. Hivi nangojea niletee ushuhuda. Kwa sababu ukiwa na imani, basi madhabahu ya Mungu yanafanya kazi bila wasiwasi wote. Haleluya. Kuna mwingine hahitaji umwombee eti apone. Anataka neno. Uachilie neno tu la kusema pona. Bwana asifiwe sana. Mwingine anahitaji neno la Mungu. Umsomee neno la Mungu.
Mwingine anahitaji a point of contact. Labda anahitaji a point of contact. Aidha kupitia kwa rafiki yake, kupitia kwa kitu ama kitu chake kama kitabu, ama nguo yake. Kuna mwingine mtako mguse, kuna mwingine si lazima akuje. Watu wengi wa itu, hawezi kuja pa physical, lakini wanasikia neno na wanaamini. Wanaotaka kupona, wanapotea uponyaji. Kwa sababu neno likuwa released, haijalishi ni watu huko. Huko Tanzania, huko Kongo, huko Amerikani, huko wapi. Neno likapoachiliwa, linaingia. Wana sio sana. Lakini inategemea na imani yako. Hawa watu wa ulimwengu ama watu wa giza wanatumia mitandao kuweza kufikia watoto wetu. Unakuta watoto wetu wa shule wanakuwa initiated katika mambo ya devil worshiping, si kwa sababu amekutana na mtu, ni vitu vya mtandao. Kuna vitu vimewekwa kwa mtandao ambavyo vimewekwa powers za giza, na mtoto wako akisoma anakuwa attracted, na unamkuta akili zake zinatoka na zinakuwa captured na mambo kama hayo. Sasa huyo ni shetani. Na Mungu je? Mungu amemuumba shetani. Kwa hivyo Mungu hawezi kushindwa na shetani. Kama shetani anaweza kutumia vifaa hivi kuweza kufikia watoto wetu, basi Mungu ako na uwezo wa kutumia neno linaloachiliwa kwa mtandao, ama maneno tunayoandika na tuyaweke kwa mtandao na abadilishe mtu. Wewe azakuwa huna imani, lakini kuna mtu ambaye anatafuta hiyo injili, maybe ni kule China, mahali wakubali kusoma Biblia, lakini akiingia kwa mtandao, ile neno akilisikia, anaona kwamba hili neno ni langu na analipokea kwa mikono miwili. Na unamkuta kwamba anapokea ule uponyaji. Yale mafundisho yanamtoa mahali alipo. Unakuta mafundisho haya yanamtoa katika delay, yanamtoa katika kuchelewa. Unakuta anakimbia nalo. Wakasifu sana. Haleluya. Kwa hivyo sisi ambao tunasikiza neno hili, tuangalie ni kitu gani haya madhabahu yanayotuchelewesha yanatoka wapi. Ni rafiki yako? Ni jirani yako? Ni wazazi wako? Ni watoto wako? Ni nini kile ambacho kinasababisha wewe uingie katika hiyo madhabahu ya kukucheleweshia baraka zako? Kuna ugonjwa unatakana wewe umepona kwa sasa, lakini inachukua muda kwa sababu haujagundua ni madhabahu gani yanakuchelewesha. Haujajua ni kitu gani kile ambacho kimekusababisha mpaka unachelewa kupokea uponyaji wako, ama kazi, ama utajiri, ama chochote kile ambacho umekusudia. Kama ni mzee, kama ni mke, kama ni nani, kuna vitu ambavyo umechelewa kujiandika hapo. Kupata pesa, kupata mtoto, kupata kazi, kuolewa, kuwa tajiri, uponyaji, kusafiri ng'ambo, kupata cheo, ama kupata ndoto zako. Ni nini kile ambacho kinakuchelewesha? Umekutana na miungu mingine? Umeenda kwa rafiki yako ambaye ako na miungu mingine na ndio maana inakuchelewesha? Umeingia kwa familia ambao wanaamini vitu vingine ambako sasa vinakuchelewesha? Ama ni mtandao? Ni mtandao gani ule ambao umeingia unakuinitiate, unakuweka kando na Mungu? Unaingia kwa mtandao ambaye hauna nafasi tena ya kumtafuta Mungu. Ama ni mahali gani? Inaweza kuwa ni kazi pia umepata, lakini imekuweka mbali na Mungu. Haleluya. Kwa miaka 38. Lakini Yesu alimuuliza. Na hiyo ndio swali ambayo Yesu anatuuliza asubuhi ya leo. Je, tunataka kupokea kile tunachohitaji? Haleluya. It is just a matter of faith. Wewe mwenyewe una imani ya kwamba inawezekana. Wewe chokana na hiyo delay. Wachana na mambo mengi na useme nimtafute Mungu. Lakini utamtafuta Mungu vipi kama haupatikani kumtumikia Mungu? Haleluya. Unanielewa? Kuna mahali nilisoma,
na nafikiri niliotumia kwa mtandao, if I'm not mistaken, kwamba kuna register inachukuliwa na malaika kulingana na maagano yenu. Kama umeagana mnaanza mkutano usafulani, ile saa mmekubaliana ndio malaika anakuja kuchukua register na apeleke nini? Ripoti kwa baba. Sasa malaika akija ile masaa mlikuwa mmeagana, anachukua ripoti anaenda. Baada ya dakika tano ripoti zishaenda. Kwa hivyo kulingana na ile, sijui kama ni kweli ama ni kitu ambacho tunaweza kujifundisha nacho. Kama mmesema kwa mfano leo, hivi Mungu hivi sasa anajua kwamba alikuja kanisani na tunataka tunataka kwa mmoja kanisani leo. Kwa sababu malaika alikuja kwa saa ngapi? Saa nne akachukua ripoti na akapeleka mbinguni. Kwa hivyo hata kama kwa mfano kama hiyo ni kweli, hivi leo kanisa la Christ Transformation Church Kitengela ni watu wangapi wamepatikana kwa kanisa? Wawili. Kwa sababu mimi na Pastor Joyce tumekuwa hapa kuanzia saa moja, tukaja tukafagia tukaosha, manake bibi nimekuwa safari, msichana wangu jana nafikiri apata nafasi ya kutengeneza za kanisa. So if that is true, kama wanafuata covenant ya kusema kwamba tunaanza saa nne malaika anakuja kuchukua ripoti, hivi tayari King Transformation Church wanajua kwamba it's only two members who came today. Wale wengine mpaka wiki ijayo ndio acha kuja kuangaliwa kama mtuja. Okay, that is a story ndio kana kusema. Usikupe moyo. Usikupe moyo. Nataka kuwapatia moyo kwamba kama mmekubaliana saa nne, make sure kwamba saa nne uko pale. You never know. Wajua vitu vya kiroho. Haujui sasa ni nini kinaendelea kwa ulimwengu wa kiroho. Na tunaambiwa covenants ama maagano katika Biblia, they are very important. Na Mungu anaenda na maagano. Mungu akitaka kufanya kazi anaenda na covenant. Akitaka kukuponya anaenda na covenant. Eh? Kwa mafundisho ambayo tumefundishana hapa, if you want, unataka Mungu atembee, kuna covenant. Tumeambiwa kuna wanawake wangapi Uganda wale ambao wamesoma scale 20. 30 little women. Wanawake 20 wa Uganda ambao hawajasoma walisimamisha ulimwengu kwa sababu ya maagano waliweka ya maombi. Kwa hivyo God moves the covenant. Wanawake 20 kwa wale ambao wamesikia clip ya James Kaliwa Kawalia Uganda, tena kule kwa reserve kabisa kule ndani hata hujulikani, lakini katika ulimwengu wa kiroho walishutua mashetani na maagents ulimwengu mzima, wakasema hawa wanawake lazima wasimamishwe kwa sababu watakapomaliza siku 90 kwa wale maagano, basi shetani hataweza kuoperate kwa ulimwengu kwa miaka kadhaa ijayo. Wale kina mama walibaki hivi, walibaki siku ngapi? Siku moja. One day is 99 days. 89 days. Wakakosana. Walikosana. Na mtu aliyefanya mpaka akakosana nani? Is a brother in Christ. Yes. Right now, ana regret kwa nini alifanyia shetani kazi. Lakini alisema covenantal prayers. Mungu anasikia maombi. Yaani ni ile kwa mfano niseme mimi na Pastor Joyce saa 9 kamili usiku tuamke na tuombe. Hautakani uchelewe hata dakika moja. Natakana saa 9 tunaamka na tunaomba for how many for long tukubaliane na muombe. Na kwa siku ngapi? Siku 30. Hizo covenantal prayers ndizo zinakutoa shetani. Na shetani anajua kabisa kwamba hawa watu wakifaulu mtakuwa mmemfunga shetani kwa miaka mingi. So I'm trying to say this. Ukitaka baraka za Mungu, ukitaka ku break some bondages, mahali kuna mtu amefungwa, labda ni tabia. Yaani umekuwa na tabia zingine unataka kuziwacha lakini zinashindikana.
To break those, you must have a covenant. Uwe na maagano na Mungu, na mwambie, this is what I want to do. Nataka kufunga siku tatu bila kunywa maji, bila kula. Nataka nifungue, nifunge kuanzia leo saa moja mpaka kesho kutwa saa moja. And you respect it. That is how God moves. And that is how you can break even delays in your life. There are things you can do. You don't have to pray for 30 days. CAT probably means for 30. But you can have a covenant slowly by slowly, teaching yourself. Utafanya vipi, utaweza overcome hii namna gani. Pole, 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 pole. Sometimes it is prayers. Okay? Prayers za fulani, kama Waislamu. Unajua Muislamu, hata kama mko safari na yeye, atasimamisha hiyo gari. Atasema simamisha gari. Hapa, masahabu yamefika na nataka kuswali. Msomali, Muislamu, hata kama anauza, hata kama amepiga line, ikifika saa saba, anawambia ngoje. Nifanye nini? Niende niswali, don't rudi. Utangoja. Wana sike sana. Lakini wa Kristo. Leta kwaza. How do you break a delay? Ama kifungwa ambacho shetana na kwekea. Kuna mtu nimemwadvise, nimemwambia kwamba don't pray anytime. Jaribu kuweka program ya maombi. Kwa sababu shetani pia ako na program zake, anapokuja kukushambulia, amepanga vile atakavyokushambulia. Unajua Mungu, shetani hayuko kila mahali kwa ulimwengu kama Mungu. Kwa hivyo anatumia ma agents. Kwa hivyo anaweza kuwa amepatia agents schedule vile atakavyofanya. Na kwa sababu amesha, shetani ako na record zetu, ako na file zetu. Amekuangalia your behavior vile unavokana, anasema okay, huyu jamaa anaamka hivi hivi. Sasa ile schedule inatumia ma agents. Wanasema saa fulani fanyeni kitu fulani. Kwa hivyo huyo mwenzangu nikamwambia to break chain, kumconfuse shetani, kuwa na specific time. Kama amepatiwa schedule juu yako, watakukuta uko kwa maombi. Na uifuate hata kama ni wiki moja, utakuwa umemdisturb shetani. Na ndio maana unaona kwamba kuna vitu ambavyo vimetufunga. Yaweza kuwa ni bwanako, yaweza kuwa ni mke wako, yaweza kuwa ni mtoto wako. Kuna vitu anavyovifanya na hutaki avifanye. Kuna tabia ako nazo na hutaki awe nazo. How do you break those? You must come up with a schedule. Permanent schedule, hata kama ni 1 week. Unasema kama ni saa tisa, unaamka saa tisa. You'll destabilize the devil. Kama amezoea kukuletea vitu saa tisa usiku, anakukuta unaomba. Anashindwa kukupata. Anashindwa kukuwekea. Kama ni ugonjwa anakuwa anakuletea, ilo ugonjwa anarudi nao. Kwa sababu amekuta umefunikwa. Kwanza atakutafuta, hata kuona. Kwa sababu tayari Mungu tumeambiwa Zaburi 91, tunafunikwa. Anakukuta umefunikwa. Kwa hivyo yeye akijaribu kuachilia kama ni kansa, haonekani. Kama alikuwa anataka kuleta umaskini, saa fulani, umepatikana unaomba. Kwa hivyo, how to disrupt the schedule of the devil? Ni wewe mwenyewe ujiamulie. Useme, hii shida nimekuwa nayo muda mrefu. Huu maskini umenikaba kwa muda mrefu. Huu ugonjwa hautaki kutoka. Hizi tabia nataka zisiwache, lakini nashindwa. Najua kuna tabia ambazo zinashinda kuvuta sigara, kunywa pombe. Kuna vitu ambavyo vimekandamiza watu wa Mungu. How to break that one? It is to have a scheduled prayer. Uwe na covenant. Ujifundishe kufunga. Uende bila chakula. Useme kwamba mimi siku fulani na siku fulani sitakula. Kwa sababu gani ni hii? Na uweke consistent. Shetani atajaribu kukuletea magonjwa, ataleta kujaribu kukuletea umaskini, atajaribu kukuletea kuvunjika kwa ndoa. Kila wakati akija anarudi. Kila wakati akija anarudi. Kila wakati akija anarudi. Lakini ukiwa sasa wewe ni wewe hai, haujui kuomba, haujui kujitengeneza, haujui kujipatia time, shetani anakuwa na fury day.
unaomba lakini unakuta ile tabia ya mumeo inaendelea. Ile tabia ya mtoto inaendelea. Kwa sababu it is a bondage na shetani ameshajua huyu nikimkamata pandei hataweza kutoka. And that is where now we need to break the delay. We need to break bondage ya kuchelewa. Trust God. Kitu kidogo kidogo tu. Kama wewe umezoea kutoa sadaka yote. Hapana. Make sure you purpose in your life. Unajua hata mimi nilikuwa kwa zamani nilikuwa natoa sadaka. Kile nimetoa ndio nampatia Mungu. Ikiwa ni 50 nampatia Mungu. Ikiwa ni but purpose in your life unasema kwamba mimi mahali nimefika sadaka yangu nitakayokuwa natoa ni hii. And anataka I break a certain thing. And you remain consistent. Na uinenee hiyo sadaka. Ukiitoa, uinenee. Useme kwamba natoa sadaka hii siku ya leo. Kwa sababu ya 1, 2, 3. Unaitoa. Wikijayo, natoa sadaka hii. 1, 2, 3. Unatoa. Remain consistent for some time. Lafu wangele kama sadaka kwa itaongea. Lakini mara nyingi you have never purposed. We don't care as Christians. Yani tu, Mungu shetani ametufanya tumekuwa careless about God. Tumeambiwa Mungu ni Mungu wa mpango. Okay? Na kwa sababu Mungu ni wa mpango, lazima na sisi tuna mpango ya kuweza kumfurahisha Mungu. Shetani anatupiga tenini kwa sababu hatuna strategies za kuweza kujitoa katika shida tulizonazo. Bwana asifiwe sana. Hapo tumefika, tumeelewa. How to break delays, bondages, how to reverse. Kuna ushuhuda wa dada mmoja. Nili usoma nikiwa kanisa fulani. Na tukawa tumekubaliana tuanze kukutana kanisani saa 9 usiku kuomba. Sasa mimi, unajua nikiamua huo nimeamua. Iwe ni usiku, iwe niko na means ama sina means. Sasa ilikuwa kwa paka nitembee kwa nyumba yangu, niende kabisa kilomita karibu 2. Saa 9 usiku. Nikawa nimesoma ushuhuda wa dada mmoja, Deborah Rushman, alikuwa ameokoka. Sasa alikuwa anatokotoa siri. Akasema kwamba alitumwa na shetani kwenda kumwataka dada fulani. Alipoenda akimtafuta yule dada hampati. Akitafuta yule dada hampati. Sasa akaongea na yule aliyemtuma, akamwambia hata dada umemtuma simpati. Anasema hata mimi mwenyewe simoni kwa pande gani. Umoni kipi na umemtuma kwake? Kumbe huyu dada aliokoka na alipojifunika na damu ya Kristo. Yule agent hakuweza kumuona. Yule ambaye alikuwa amemtuma pia hawezi kumjua yuko pande gani. Yaani alipoteza network. Sasa yule agent ndiye akasema kwamba kumbe sisi tuko tunafikiri tuko na nguvu sana. Lakini Wakristo wale ambao wameokoka wako na nguvu zaidi. Maana huyo mama tulimtafuta na hatukumpata. Kumbe yule mama alitoka kitambo hata haiko hapo. Sasa mimi nilipoambiwa saa 9 ndio tunakutana kwa kanisa. Unajua woga ndio unaweza kusema kwamba sisi tutoka saa 9. Lakini nikawa nimesoma ile ushuhuda nikasema saa 9 Mungu naweza nifunike wakituma wasinione. Kwa sababu ni mambo ambayo yanatendeka. Unajua sasa usipojua kile kinachotendeka katika ulimwengu wa roho wewe utakuwa tu mateka. Kwa hivyo nikamwambia Mungu natoka saa 9 kwa mguu. Na nitoka kwa saa 9. Na nikasema shetani asinione. Maana shetani akituma sasa atakutumia mtu njiani nini? Na nilienda. Tulifika kama siku ngapi? Nikawa sina woga. Ikifika saa 9 naacha dada, natoka na maana nataka sana. Saa 9. Kwa mguu. Na mwambie mkombo ni wapi hapo? Hapa hapa. Kitengela. Na nilikuwa natembea. Natoka saa 9. Saa 9 inanikuta niko tarudi kanisani. Na najikuta niko peke yangu. Wale ambao tumeagana tukutane, wanakuja baadaye. Naambia sasa nyinyi. Sina fikiri tuko serious sote. Sasa nilienda namna hiyo. Na nikakumbua kwamba shetani
hana uwezo wa kukulocate if you are serious. Kama unasafiri, shetani hana uwezo wa kukupatia ajali. Njiani, hawezi kuangusha gari lako. Ni uoga tu anaingiza watu. Lakini ukishajua kwamba shetani hana uwezo, utafanya kazi zako na uhuru. Okay? So you need to understand ya kwamba kuna vitu ambavyo unatakana ugeuze katika maisha yako. Kama wewe unajikuta ume oversleep, weka alarm. Kuwa na strategy ya kujiamsha mapema. Pili, usimkosee Mungu, kwa sababu Mungu akitaka kukubariki, also become serious. That is how God is going to bring you blessings. Once you become serious, hata Mungu mwenyewe atainstruct malaika anasema mtoto wangu tayari yule kuna kitu anafanya mpelekee. Sawa sawa. That is the only way you can break a circle of delays. Unakuwa serious na Mungu. Kama tumekubaliana tukutane saa 4, kuwa serious na Mungu. Yale mengine nimeongelesha, I'm not very sure about it is true, but it's something to teach to get into things. Mpate mafundisho ya kwamba maagano is very important. Na wakati tumejitolea kumtumikia Mungu kwa kanisa, hata Mungu mwenyewe ako tayari kututumikia. Sawa sawa. Si ndio? God bless you so much. Awabariki, awatie neema na nguvu. Amen.